ya tuweze kuwa na muda mzuri wa maombi pamoja, hata nami tunaambiwa mafuta. Kwa sababu hii safari bila mafuta hatufiki mbali. Hii safari bila Mungu hatuendi popote. Hii safari bila Mungu tutakuwa tunadanganyana kila wakati. So tumekuja ili tuweze kusimama pamoja na tutengeneze eneo letu la Hamisi tuweze kusonga mbele. Mimi nimesimamia mambo manne. Jambo la kwanza ambalo nitasimamia ni jambo tunaita infrastructure ama maendeleo ya kimsingi kama ujenzi wa barabara, shule, hospitali na vitu ambazo tunahitaji vya kimsingi ambazo hapa Hamisi tunaiona kwa TV. Kuna watu hata ukiwauliza leo hii ofisi ya CDF iko wapi? Bila ofisi ya CDF hata mbunge wetu anaogopa kwenda kukaa ndani kwa sababu ina kama ofisi ya chief. So tuna uwezo wa pesa wa kujenga ofisi nzuri ambapo msheraji anakwenda asiye akaenda kumbia akaanza kuna watu ambao wanakusaidia kumponye babu hizi ile pamoja ya nyanga atakwenda auluhe. So nimekuja niombe tusaidiane hii safari tutembee pamoja. Mimi naomba kura yangu kama mbunge na pia naomba kura ya Hassan kama rais wetu. Naomba mtushike mkono ili serikali ya 2022 tuilete nyumbani. Kwa sababu tupatia hasla na mwenyewe mjumbe ambaye anasaidia naye kazi maendeleo ya Hamisi zero. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku ndani yake tumefanya miaka 10 tuongeze tano tutabadilika. Mtu mbaya ni mbaya hata ukipaka mafuta ya gold atabaki kuwa mbaya. Hivyo naomba tusaidiane hii kazi tutengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mashere mirembe. Amen. Nikanisa mirembe. Amen. Sawa ndugu mirembe. Tutasaidiana hii kazi. Tunaweza kushikana mikono. Tutembee tuende mbele pamoja. Kupatia hasa kura. Kupatia kile kwanza kura. Na mimi David alisimu nione. Hii sura yangu sio mbaya sana. Ukifika pale kwa bado tunaangalia tu hapo handsome boy unapatia kura. Na hiki tunasonga naye pamoja. Tunaweza kusema mbele pamoja. Tumpatie kijana anaweza kufanya kazi. Ama namna gani? Usemane kwa kidogo kushibana. Hakuwa radhi. Wala mchenda hapa bila mpira msafu wa kitu. Achingi msiko noshi shughuli ya chuo. Uko nani? Mhoja. Mhoja, ndio? Ni shughuli za hapo ya chuo. Sawa kwa wazi kazi ya chuo. Sasa watu wetu ya kuira ni kazi na bana wale wale wanakuona. Chumba hii kazi ndio mko? Mchingi ile msiko utukuzwa uta. Zinawezekana? Sasa vita mbele kwa moja. Utanisaidia? Kanisa mtanisaidia? Ushikane twende. Kupandisha uchumi wetu hata hii kanisa tujenge, sio kumelewa hadi kila siku inawezekana. Mungu atusaidie. Ah, basi mimi nimeshukuru kwa nafasi hii na kanisa naomba muombee na muombee kanisa yetu. Najua tuko na changamoto nyingi sana, tuko na changamoto.